na tayari mchoro wake tunao, linaitwa soko la Meti. Hapo soko la Meti tunachoenda kukifanya, tunaenda kuwajengea linaitwa nini lile, linakuwa banda kubwa, alafu wao watauzia vitu vyao ndani na tutaweka vizimba vichache ili hata mvua ikinyesha waweze kuendelea kufanya biashara. Ukienda kuangalia, ukitoka tu hapo ukaenda kuangalia hilo soko, 100% ya bati zao zimeoza. Tunaenda kung'oa bati zote, tunatengeneza banda ambalo wao watakuwa wako humu ndani. Hiyo ni soko la Meti. Milioni 27 tu baba. Milioni 27 tu. Tunamaliza mpango huu. Tunamaliza hii. Hii kishindikana hata sinata nikatoa mwenyewe. Omba hela wakina Zainabu Katimba hawa watakoma. Sasa utafanyaje? Mimi nataka kujenga soko na hela anazo yeye. Ni kumuomba asubuhi mpaka jioni. Na uhakika 100% yapo mambo ambayo yako chini ya uwezo wangu, naweza kuyamudu mimi mwenyewe. Kwa mfano soko la jioni la Mwanga lile nililijenga. Sasa hivi naona kuna vitu ambavyo haviko sawa, taa zinazima, pavement zimeng'oka, mitaro inajaa michanga na kila kitu. Lile nitalijenga mwenyewe kwa sababu lile ni sifa yangu. Sitaki Mama Samia aweke mkono wake wala mwenyewe. Sifa yangu. CCM oye. Lakini mama akinipa unafikiri nitazikataa? Njoo nisikia. Kwa hiyo kwenye soko hili tunajenga banda and then tunasakafia chini na kuwatengenezea vizimba ndani. Hiyo iko sawa? Iko sawa kabisa. Kuna kingine nini? Mengine tutamalizana manispaa mle na madiwani wenzangu. Yes, na madiwani. Shule ya sekondari. Yes. Madawati. Yeah. Hayo tutamalizana na manispaa huko na madiwani wenzangu. Naombeni niwaambie kitu kimoja. Ukimwona mbunge anasimama sehemu anazungumzia vitu ambavyo ni vigumu wananchi kuviona, ujue huyo ni muongo. Mbunge anasimama anasema hakikisha madawati yote yanajaa shule zote. Anajua nyewe ili muone hayo madawati ni mpaka muende shule. Mtaenda shule lini? Mmeshamaliza mko mnasakanya hela, mwende mkaone mpaka mwito kikao cha wazazi. Madawati yanajengwa na manispaa, yanaletwa na manispaa, lakini mbunge kupitia Wizara ya Elimu ipo namna ambavyo unaenda kushawishi kule, hela zinashuka kwenye manispaa, watu wanapata madawati. Kweli kabisa. Mbunge ambaye anaahidi vitu vigumu, kwa mfano napoahidi barabara usipoijenga inaonekana. Usipojenga barabara inaonekana. Tunasema tutaijenga barabara ya Kwandaje. Ikifika 2030 ukija kuomba kura watu wanakuchukua kidogo kidogo kupeleka Kwandaje pale. Ndugu yangu ulisema hapo utafanyaje?